sana kukuona the other day muki sema ama rais akitangaza majina ya mawaziri. Na mimi nashukuru sababu sote tuko pamoja. Na sasa ni jukumu ya wabunge. Wakipitisha yeyote yule waziri, wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, musitake tuende maneno ya reject finance bill. Musiseme, tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo, muna reject. Sindio? Wakisema waziri huyo reject, we una reject na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million, huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Huyo akirejectiwa, tunaleta mwingine. Mukaba, mpaka tulete yule wa mwisho, ambaye nyinyi wote mtakubali. Ginyi hau. Si hapo ndio tuko? Kwa hivyo, lakini wale ambao wamerudishwa, labda wametoka eneo hili, sisi tuwaombe, sababu sikusikia mtu akisema Kindiki must go, sikusikia mtu akisema Alice Waome must go, sikusikia nikisikia mwingine akisema sijui Miano must go, sikusikia hiyo. Nilikuwa nimesikia moja tu hapo na yote tumetulia, Kenya yetu inaendelea mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kufika hapa. Your Excellency, nitasema mawili.